ukipata nafasi ya kumuumiza mwanaume usimwachie. Na mwanamke sio kiumbe cha kuamini, ulisikika mtaa ukijadili. Kwa hiyo hii ni misemo ya hivi karibuni ambayo inashika kasi, lakini sisi kama wataalamu wa malezi tusipoiongelea, manake hili bomu baadaye litakuja kutupeleka kubaya sana, kwamba tutakuja kuwa na mahusiano ya watu ambao tayari wanaingia kwenye ndoa wakiwa wamejihami. Yaani watakuwa wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wamejihami tayari. Kila mmoja ataingia akiwa chonjo dhidi ya mwenzake badala ya kwenda kutekeleza lile kusudi la wao kuhusiana. Kwa hiyo hizo kauli zimekuwa zikizungumzwa sana katika mahusiano ya hivi karibuni. Ndio maana ukiona mwanamume labda kamuua mpenzi wake, unakuta wanawake wanajaribu kuzungumza dhidi ya yule mwanaume kwa hisia kali sana. Ni jambo ambalo si jambo jema kutendeana vitendo vya ukatili vya namna hiyo. Lakini pia wanaenda mbali zaidi. Ukikuta mwanamke kafanikiwa kumpiga tukio mwanaume, basi wanashangilia sana, wanaungana kwamba okay. Ukikuta labda mwanaume analalamika kwenye mitandao ya kijamii, labda kakimbiwa na mke wake au kaachwa au kaibiwa mali, mwanamke katokomea kusiko kujulikana, basi unakuta mwanamke au wanawake wanaungana kufurahi kwamba aisee, sanamu lako lijengwe katikati pale Posta katikati ya mji, kama mwanamke bingwa sana. Yaani wanaungana kushangilia maumivu dhidi ya mwanaume. Kwa sababu gani tumefika huko? Lakini pia kwa nini unakuta mwanamume akifanikia naye kumpiga tukio mwanamke, unakuta wanaume wanasema mwanamke sio kiumbe cha kuamini. Kwa wanamuona mtu ambaye amefanikiwa kumuumiza mwanamke ni kama mshindi hivi, ni kama mtu ambaye ameshinda, ni kama ameweza kukwepa kiunzi au ameweza kuruka kiunzi kirefu. Sasa ndugu zangu, hivyo vitu vinatengeneza changamoto kwenye jamii. Unajua kila unachokiona leo kipo, manake kina mwanzo. Hivi vitu sio vitu vya kuvifurahia sana. Ni vitu vya kuvipiga vita kwa nguvu zote za mtu mwenye akili timamu. Kwa sababu ni katika ndoa tunapata mwendelezo wa jamii. Ni kupitia ndoa tunapata watoto ambao wanalelewa katika mazingira sahihi. Ni kupitia ndoa tunapata ulinzi wa maadili ndani ya jamii. Ni katika ndoa tunapata tunapata taifa la watu ambao ni watu wenye focus. Tunalinda heshima ya utu wetu kwa sababu ya kuishi katika taratibu na tamaduni ambazo zinatokana na malezi sahihi. Sasa tunapokuwa tunaingiza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vina mchango katika kuathiri tamaduni na mila na desturi zetu hasa za kimaadili, manake tunatengeneza kizazi kilichoharibika sisi wenyewe. Unajua, unaweza kaangalia kwamba sasa hivi wazazi wetu wanapoona vijana wanatenda matendo yasiyofaa, wanaanza kukumbushana kwamba enzi zetu sisi hatukuwa hivi au hatukuwa vile. Lakini unajiuliza, hasa kwa nini mmeshindwa kuwalea hawa vijana katika maadili ambayo nyinyi mlilelewa? Kwa unakuja kugundua kwamba kuna upepo fulani ambao ndio unaoathiri mitazamo yetu ya kila siku. Hebu fikiria, leo kuna mitandao ya kijamii. Mwanaume anapoingia kwenye mitandao ya kijamii akakutana na hisia za yeye kupigwa vita na wanawake wakishangilia, unadhani anatengeneza picha gani ya mwanamke anayekuja kuishi naye? Ni rahisi sana kuishi na mtu ambaye anaweza kumuumiza muda wowote, kwa sababu anaingia kwenye ndoa akiwa tayari amejengeka kihisia kwamba mwanamke sio kiumbe cha kuamini. Na mwanamke naye anaingia kwenye ndoa akiwa anajua kwamba mwanaume
sio kiumbe cha kukitegemea, kwa sababu kinaweza kikakuumiza muda wote. Kwa kila mmoja anaingia kwenye mahusiano akiwa amejihami. Sasa hawa watu hawawezi wakafika salama, kwa sababu ndoa au mahusiano yanahitaji watu kuelewana na watu kupendana kwa dhati, badala ya kupendana kwa mazingira fulani fulani. Hapo ndipo sasa unaweza ukaja ukaona kwamba yako mambo ya msingi sana ambayo lazima kama jamii tujaribu kuyajadili pamoja, na kilichotufikisha hapo ni malengo yaliyomfanya mtu aingie kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ulishawahi kujiuliza hivi, kwa nini unaingia kwenye ndoa? Kwa nini unahusiana na mtu? Kwa sababu ya wrong motives zinazokupeleka kwenye ndoa, ndi vitu ambavyo baadaye vinakuja kulipuka. Unamuona leo sio wa mipango yako, kwa sababu uliingia kwake kwa sababu fulani ambazo sizo sahihi. Sababu zisizofaa zinaweza kuwa zipi? Kwa mfano, mtu anaingia kwenye ndoa labda unakuta ni mwanamke anaingia kwenye ndoa kwa sababu ya ugumu wa maisha, yaani kapigika na maisha nyumbani, ameona nyumbani maisha yaeleweki, labda amemaliza shule au chuo, yuko mtaani, au anajiona ni mtu mzima tayari, anaona maisha yaeleweki, anaamua kuitafuta mume au anaamua kuingia kwenye ndoa na mtu kwa lengo la kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Hiyo sio sababu ya kukuingiza kwenye ndoa. Lazima unakwenda kuishia maumivu au kutengeneza maumivu kwa mwenzako, kwa sababu hujaingia kwa upendo. Au unakuta mtu mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya maumbile ya mwanamke au kwa sababu ya uzuri wa mtu, kwamba nimemuona huyu ni mwanamke wa kuvutia, kwa nikiwa naye kuna namna ya shepu yake nitakuwa anatamba au na kadhalika, au nitakuwa ninawanyoosha sana kitaa kwa sababu nina mwanamke ambaye alhamdulillah yuko vizuri, mashallah. Unaona hapo? Sasa hiyo sio sababu ya msingi, kwa sababu utapenda umbo la nje, lakini ukiingia ndani akili zake kama ni tope, hakika lazima utakwama tu kwenye hilo tope na lazima utahangaika sana. Kwa hiyo ingia kwenye ndoa kwa sababu ambazo ni sababu za msingi. Unaona? Kwa hiyo watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu zisizokuwa sahihi. Au unakuta wakati mwingine mtu anaingia kwenye ndoa mtu anaingia kwenye ndoa kwa sababu tu anakimbizana na umri unataka kumwacha. Sasa anaona inabidi na yeye sasa aoe au aolewe ili hapana. Hivyo sio kuingia kwenye mahusiano sahihi. Ukiingia, au mtu mwingine anaoa kwa sababu amezaa na mtu, au anaolewa kwa sababu amezaa na mtu, ili hali ukirudi katika lengo la wao kuzalishana, halikuwa lenye maono ya muda mrefu. Walikutana tu by chance, baada ya kukutana kimwili wakaseksi, mwisho wa siku wakajikuta wamepata mtoto. Sasa hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuingia kwenye ndoa, haiwezi kuwa sababu. Labda kama mlizaa mkiwa katika mtazamo na malengo kwamba nyinyi ni wachumba, mnaenda kwenye ndoa kweli, na mwisho wa siku mkajikuta mmeingia huko na mkapata hiyo, ni sawa, kwa sababu hiyo ni nzuri tu. Lakini ukiolewa kwa sababu huyu nina mtoto wake, au ukamuoa kwa sababu huyu nimezaa naye, lazima moyo wako ukujibu swali hili kwamba je, ndilo chaguo lako? Ndiye mtu wa ndoto zako? Unampenda kwa dhati? Una uwezo wa kumvumilia katika magonjwa na katika shida na kuishi naye katika raha zote? Maana sasa tuna changamoto, unakuta labda wanawake nao wanalalamika kwamba wanaume wanaowavumilia baada ya kujipata wanawaacha, wanaenda kwingine, kwa sababu sasa wameshapata uwezo wa kumpata wanayemtaka au mwanamke wa ndoto zao. Unaona? Lazima ujiulize,
unapochagua mke au mme, awe ni mtu ambaye utaweza kuishi naye kwenye shida na raha. Unajua watu wanaposema kwenye shida na raha, sio kila mtu anaweza kuishi na wewe kwenye raha. Kama ambavyo sio kila mtu hawezi kuishi na wewe kwenye shida, ndivyo hivyo sio kila mtu anaweza kaishi na wewe kwenye raha pia. Kuna mtu anaweza akaingia katika wakati wa raha na akaenda kutafuta mtu anayeweza kuishi naye kwenye wakati huo wa raha. No. Lazima haya mambo uyapime na muulizane pia. Kwa nini tunaoana? Kwa nini tunafikiri tutengeneze familia? Yaani hivi vitu vikishajibiwa mapema, ni rahisi sana kuvitumia kama sababu, hata nyakati za migogoro, mnapokuwa mpo tayari kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kukumbushana malengo yenu yalikuwa ni yapi. Kwa nini mwenzangu unaenda kinyume na malengo ambayo tulikutana nayo, tukadhamiria pamoja kwamba sisi tuna malengo ya kufika huku, au tunaingia kwenye ndoa kufanya hivi? Maana wewe unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu kwa lengo la kufanya naye biashara, kumbe mwenzako ana lengo la kuzaa na wewe tu. Kuna mwingine unaingia naye kwa lengo la kuzaa naye, kumbe mwenzako ana lengo ambalo wewe huna hilo kichwani. Sasa lazima unapoingia kwenye mahusiano, kwanza wewe mwenyewe ujue unahitaji mtu wa namna gani, ili unapokutana na huyo mtu mzungumze malengo yenu, kwa nini mnaingia, halafu mpime kwa asilimia ngapi mnaendana, kwa sababu kiuhalisia lazima Mungu akupe au uombe Mungu akupe mtu wa kufanana naye. Sasa kufanana, mwezi mkafanana 100%, angalau katika 80%, 90%, zaidi ya 50 ukiangalia mkute mko katika mlengo wa pamoja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vya muhimu sana. Kwa nini mnaingia kwenye ndoa? Hilo swali mkilijibu, mnahamia kwenye swali lingine. Je, uko tayari kuwa kwenye ndoa? Kwa sababu kuna mtu anaingia kwenye ndoa leo, kesho anaanza kutafuta tena mwingine. Au anaanza kumuona huyu hafai. Sasa ni kwa nini nafika huko? Ni kwa sababu aliingia kwenye ndoa akiwa hayuko tayari kuvaa viatu vya ndoa. Lazima muulizane hilo swali, uko tayari? Ili baadaye mkisha ingia ukaona mwenzako anafanya vitu ambavyo haviendani na ndoa, umuulize hili linatoka wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaathiri mahusiano na ndoa kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa bila kuwa na strong reasons, bila kuwa na misingi inayotupeleka sisi kwenye ndoa. Ningependa niishie hapo, lakini nikuombe uweze kusubscribe channel yetu ya Malezi Plus Media na kutufollow katika mitandao yetu ya Malezi Plus Network. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Sospita Bulugu, mtaalamu wako wa afya, lakini pia mtaalamu wa malezi. Asante sana.